Habari za asubuhi? Salama, shikamoo baba. Jambo. Jambo. Unasemaje mgonjwa hali zake? Mgonjwa aendelee vizuri kabisa. Sasa uliwahi kuwafahamisha kaka yake? Hapana bado. Sasa inabidi tufanyeje ili upate taarifa? Naisi mwenye kasi namba zao. Unaje? Basi bora tuwapigie simu ili na wao wapate taarifa. Kasim. Naam. Kwani vipi, namba kakako unayo? Namba ninayo. Naomba simu yako kama unayo. Nimesave bro. Bro mpemba. Hali yako? Safi, za huko? Salama kabisa. Ndio. Ndio, niambia. Mimi nilikuwa na nikupe taarifa tu ya mdogo wako. Anaumwa. Ameanza tangia lini? Toka kipindi tu. Kishafika kama wiki mbili, maana nimetoka kuongea naye juzi juzi tu, afu wakasema kwamba hali yake ana kidogo wanajisikia vizuri. Wiki mbili bado? Wiki mbili bado. Lakini kwa hali yake sasa hivi sio mzuri sana. Kabisa imepanda viwango. Basi sawa, nishakuelewa. Kwa hiyo hapo alipo yupo hospitali au bado? Hapana, yupo kwa mimi mzee wake tu. Kwa hiyo hapa ninachowezekana ilibidi kwanza uje tupange taratibu ili tujue cha kufanya. Basi sawa. Mimi kwa kuwa leo namalizia kikazi weekend, naona kama itakuwa Jumatano hivi nitawajibika huko. Jumatano? Jumatano nitawahi kufika huko. Haya, asante. Asante, poleni lakini. Haya, na shida. It's Isaac on the beat. Mwanangu Osuna. Mo baba. Bwana nimezungumza naye. Nimpa taarifa ya ugonjwa tena ya kikamilifu. Kwa hiyo amedadi matanga atakuja hapa ili fanye taratibu za labda kupeleka hospitali hivi apate huduma. Sawa bango, mna shida. Kwa hivi kitandi tunatembea hivi.
Kuja fananisha mwanangu. Mwanangu. Ah. Mzungu. Fresh mwanangu ni aje? Fresh mwanangu. Ile mwanangu. Mwanangu kupotea mwanangu. Kupotea wapi mwanangu ndani mwaka mmoja tu? Mwaka mmoja tu? Mmoja wapi mwanangu? Ah, mna kitu kama hicho mwanangu mwaka mmoja. Shemeji yangu. Shemeji ndio hivyo tunajua. Tunajaribu. Pembo huyu naye. Matarajio mwaka ujao inasikana. Vipi? Fresh. Ndio mwanangu na toto hizi hapa. Ndio hivyo lakini mwanangu maisha sio mabaya sana. Ah, mwanangu. Wewe acha tunateseka mwanangu. Sasa tutasegaje? Sina kosa kimsimo korosi kwa hela. Sasa unatesekaje mwanangu? Hivi mwanangu umeingia hapa. Yaani ndio kufika hii. Eh, kama unavyoona mazingira nini hata wiki moja nini au. Ni bebi au na. Sio mbaya mwanangu tu ananisikiliza fresh tu. Haina kuna kazi na kumalizia. Ah, kazi gani mwanangu? Tumepoteana muda mwanangu. Yeah. Ni bora ulipokuja. Hivi vipi? Ndugu wako mwanangu. Vipi na shida? Sisi. Haya. Ndugu wako mwanangu una kitu fulani. Ndio. Alikuwa tembea na demu wa mtu hapa kati hapa. Ndio. Pigwa sana. Amepigwa vinoma yani. Acha masiara. Ana hali nzuri. Sasa bora ulipofika mwanangu. Ndio. Kwa support. Hata hospitali apeleke. Mwanangu hizo habari nimepigwa juzi na mzee wangu kwa kweli. Kapiga simu kutumia namba mdogo wangu. Nasema nimepokea. Yeah. Kanielekeza hayo mazingira. Nikasema basi poa haina shida. Yeah. Kama vipi ta? Takuja kwa sababu mazingira ya kazi ni mjini alinibana. Yeah. Kwa ndo hapa nimetembelea ikiwezekana kwamba hata mtaongea na mdogo wangu kwanza. Ili sijue kwamba tunafanyaje kumpeleka hospitali mzee. Yeah. Kama inawezekanavyo. Fresh mwanangu. Mengine tutajenga basi mwanangu. Kwani kusindikize mwanangu. Haina shida mwanangu twende. Mzee tu mna shida. Poa poa. Fresh ni kokuwa tumepoteana sana maana hata taarifa za kwenye simu inakuwa ni shida. Vipi umeoa? Ni bado sijaoa bado nipo kwanza. Yaani upo mwanangu mpaka ndevu hivyo afu unasema kwamba ah mna kitu kama hicho bwana. Ndevu sio kubwa. Ndio. Eh, mke ndevu ni kwa kubwa. Eh. Bila kuembuzi. Mke ngombe. Kubwa bila na ndevu. Sawa upo lakini sio kweli bwana. Unajua muda ukifika ndio. Ah ndugu. Unakwaje? Ah fresh bwana, vipi za kupatana bwana? Safi za mjini. Nashukuru, vipi za kijijini? Ah huko fresh, sema matatizo tu bro. Ndio ndio. Hapo vipi, mbona ghafla hata bila simu? Ah kama unavyojua nimepokea simu ya dharura tu. Kwa maana bwana afika nyumbani kwanza kuna matatizo. Mdogo wako anaumwa, kwa ndo hapa nimewatembelea. Lakini hakuna shida, hakuna kilichoharibika ndugu. Kwa kuwa nimefika kila kitu kitakaa sawa. Haina shida. Au vipi? Poa. Na vipi? Fresh. Kama kawaida. Good. Mambo yanaenda. Fresh, vipi mtani? Kama konde boy nini? Yep. Si unajua mwanangu. Nyama mwingi. Ndio ile ile. Nikuulize wewe huko. Vipi vipi nani wako wewe? Ah, nipo single mbona? Uko single wapi mwanangu? Sasa sikwapo na bashabasha mademo kila siku. Amini hivyo mwanangu. Sema nini janja? Uh-huh. Mfikishe baza yako hapo. Kwa ina shida bro. Mwangalie dogo huyo. Ndio ndio. Macho mengi huyo. Hakuna shida. Kama Phoenix huyu, macho matatu. Ah, amekuwa uchochoro huyu. Ah, Phoenix huyu. Hata mbapo bro. Kama kitu. Janja huyo. Sasa shemeji. Poa, ndio kuona. Sasa tutapiga story baadaye. Mimi kama mimi naweka kazi zangu kwanza. Kwa ni dharura, yani ni dharura tu. Kwa hiyo nasikana kwamba tunaweza tukaonana baadaye au tusionane. Kwa hiyo ni kwa nini mwanangu? Kama nilivyokupangilia ni dharura. Kwa hiyo tutapiga story baadaye. Mimi nitakwenda kwa haraka mwanangu. Ah, sio haraka. Hapo kitoka mwanangu na chini wako. Achana naye mambo mengi. Kila kitu anakimaliza huyu kijana. Wewe tembea bwana. Sema nini mwanangu? Phoenix dogo huyo. Macho matatu huyo. Muelewe. Haina shida. Tukuze mbele shemeji. Haina shida. Sana. Na huyo ambaye nimeona pembeni ni profesa yake ambaye amemchukua kule kwa mama yake akamleta hapa. Kwa hiyo alikuwa bado hajaoa. Bado. Eti mdogo wangu Kasim. Kasim. Naam. Unaonyesha kwamba anajisikia sana maumivu. Si ndio hivyo? Amka kwanza mshikaji. Vipi anaweza hata kidogo kuongea na mimi? Anaweza. Oh, vipi mdogo wangu? Sasa vipi baba? Fresh kabisa. Vipi tu lakini afya zako zinaendelea? Afya baza bado haijatangamana.
Kwa hiyo leo kama siku ngapi hali ya ni kwamba hapo ulipolala maana inaonyesha tu kwamba unaamka hapa na kulala hapa hapa yani inakuwa tu hakuna kinachoeleweka kuhusu afya zako. Yani yale. Kikubwa nini kinachokusumbua? Kikubwa ni story ndefu sana kazi. Ndio. Ila kwa umefika. Ndio. Basi utajua mwanzo wake mpaka mwisho wake. I see. Ila isije kuonekana kama mimi ninadharau. Nimepigwa juzi juzi tu na sijajua kama ni nani ambaye nilikuwa naongea naye lakini alitumia simu yako kwa sababu muda kidogo nilipokuwa napiga ikawa simu yako haipatikani. Sijajua kwamba shida ilikuwa ni nini. Ah, si unajua yeah. Simu brother. Ndio. Goroka sana tunazo zitumia hizi. Ndio hivyo. Ndio ndio. Pigwa simu jana sijui. Ndio. Ndio hivyo. Ah, na hata hospitali hujawahi kufika. Sijawahi kufika. Ah, basi sawa. Tutafanya kila aliwezekanalo kati ya kesho kutwa au leo muda kama ikiwezekana. Tunaweza kuondoka hapa tukaelekea hospitali. Ila kwa kuwa mimi yani kama nimekurupushwa tu. Maana yeah. huu ujio sema kwamba labda ndugu anaweza kaniona kwamba sijui kijana na dharau lakini sio hivyo. Kama unavyojua mambo ya kikazi, uso wangu ndio hivyo tukanigeni. Muda sio mrefu kabisa hapa mimi naweza nikatoka. Lakini kwamba uzuri nimekutana na huyu kijana kila kitu na imani kwamba naweza kukiweka sawa. Ni hivyo. Sawa, sawa. Nashukuru. Basi sawa, hakuna kilichoharibika ndugu. Pole sana. Pole sana. Okay. Kama nilivyokuelekeza. Huyu hapa mimi ndo mdogo wangu ambaye ni wa mwisho. Maana katika familia yetu sisi tupo wawili tu. Kwa ndo hivyo nasumbuliwa. Kwa kifupa mke wangu, huko tumefika. Na imani kwamba uzuri mwenyewe anaongea. Anaweza hata kidogo unaweza tukamsalimia. Ili ukajua kwamba shemeji yako. Kwa ndo hivyo. Poa mzima. Ni hali mwili wote unauma. Kila mguu ndio unauma sana. Hata chanzo ni? Chanzo kama nilivyomwambia brother, chanzo na matatizo yote nitajua tu kwa mko hapa. Nashukuru. Nende kwanza na mazungumzo kidogo ili tukawekane sawa basi. Kama na ukuta. Shemeji, na mazungumzo kidogo na hapo ashe. Hivi uliniambia unaitwa nani vile? Pablo. Vikindu basi. Haha, mna bali kwa tunakutania.